bro. Na hii game ya Manu na Chelsea leo unaiona aje bro? Bro, hiyo game na hiyo game iko noma. Itakuwa kali. Ni kali sana. Hoya, cheki. Choki ule mono. Ile mono inanikaangua pale. Mpya bro, si tu ikute. Sahi, sahi. I am meeting me, but me. How fast do we get out of this? You know you can be prosecuted for that. Niaje mono. Get out of here. Bro, na kasirikia nani? Wewe hata nguo zako zishaenda. Ati nguo zangu zimeenda. Uangalie simu, si ukimbia amepita hivi. Ameenda hivyo. Si uangalie uone. Oh my God. Pull up. Is it funny?